Hii ni Kudoi TV, habari za kuaminika kila wakati, kila mahali. Katika makala ya siasa za wanasiasa siku ya leo, ninamwangazia naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto kutokana na maswali yanayoulizwa na Wakenya wengi iwapo kweli ataminyana kisiasa mwaka wa 2022 na hatimaye kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya baada ya kuhudumu kama naibu wa rais katika serikali ya sasa kwa mihula miwili. Mtazamaji, naomba nikukumbusha kwamba Waswahili hawakukosea waliponena kuwa mambo ni kangaja huende akaja, na yakija tutakula nyama ya mapaja na si ya mapanya. Hivyo basi, kwa niaba ya Kudoi TV, namtakia Daktari William Samoei Ruto kila laheri kwenye safari yake ya kuingia ikulu kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Daktari Ruto, iwapo utafika ikuluni salama salimini, ninakuomba uwaletee Wakenya watakao kupigia kura nyama ya mapaja na si ya mapanya. Na haya ni makala ya siasa za wanasiasa, nami Jackton Kudoi. Makala haya yamedhaminiwa na kampuni ya AlphaTech. Iwapo unatafuta printer ya Epson, basi zungumza nao AlphaTech.